Madawa baridi. Madawa baridi ya. Ya kunywa binadamu wale. Ehe. Kwa hiyo sasa aliniulizaje? Pale kwa mkewe kwa mdari wake pale. Akanunue nini? Ili amrushe leo mpenzi wake. Tata nikasemaje? Subiri sasa nikamuuliza mwanajeshi mtafu. Hata nipe majibu, jomba. Ndio ninakuuliza mjomba. Akanunue kitu gani pale amrushe leo? Mdari wake. Unajua nini? Ndio. Swali hili sidhani kama wewe ungeza kulijibu kisahihi. Na pia umefanya jambo zuri kulileta kwangu kwa mimi mwanajeshi mstaafu. Nina vitu vingi katika vichwa, nimepitia mambo mengi. Hilo ni swala jepesi. Umesema kwamba anataka nani ex wake anauza duka la madawa. Ndio. Sasa na huyo jamaa anasema akanunue nini ili amrushe roho yule ex wake. Sawa kabisa. Kitu cha kufanya ani kinda chukumia nicho na wende ukakibebe, ukibebe ukumfikishe hivyo hivyo. Nikamwambia hivyo hivyo. Nipe utamu mjomba. Ndio maana mjomba mimi nakufiru mpaka moyo. Mjomba. So big pizza nikutengeneze. Weka vizuri. Najua hapa mjomba kitu haribiki kitu mjomba. Unaitwa mjusi. Sasa mjomba, wakikufanya hivi si nakuopa nyapa. Ukifanya hivi nakufa kijerumani. Mjerumani. Nakuua mjomba. Mjerumani anakufa na nini? Mjomba anakufa na tai shingoni. Sasa unanipa baruku. Na usichokijua ukifa ukiwa na tai shingoni unakwenda peponi. Ah, kama vile unavyoona ndugu zangu wale Waarabu anapojitoa mwanga, anapojilipua anakwenda kuishi maisha mazuri peponi. Najua hiyo mjomba, piga penye hapo. Haya, twende kwenye point. Ndio. Ni hivi. Anachotakiwa kukifanya. Pale katika duka la madawa kuna madawa aina mengi yanauzwa pale. Ndio. Hili amrushe roho, cha kwanza natukua nuwe vitu hivi? Viwili. Viwili. Ni. Kuna vidonge fulani vinaitwa Enjoy. Kuna cha gramu 50. Kuna cha gramu 100. Kuna cha gramu 250. Ni. Na kadhalika. Asa yeye, angalie. Lakini vizuri zaidi ya nuwe vya gramu 250. Ameze pare pare. Pare pare kwa mgari wake pale. Pare pare kwa huyo mgari wake. Pare au... kwa kwanza. Hizo enjoy zina kazi gani kwenye mwili wa mwanadamu? Kazi ya enjoy ni kwenda kutengeneza steam rate. Yani unakuwa... Jomba penye hapo mungo kiingereza sinja kuwelewa penye hapo mjomba. Kwenda kutengeneza miemko. Mengenyo mengenyo. Kuwa na, mwili, na nguvu. Kuwa na nguvu ya kupanda mtungi. Basa. Ushakomana. Sisi kwetu kule Morogoro, basketi kamongo tu. Ukisimamia namna hii, unatengeneza nguvu mjomba, unasimamia kamongo. Basketi kamongo namna hii. Biashara mali za ehe. Sasa huku tunameza vidonge vinaitwa Enjoys. Ndio. Unaongeza nguvu. Dar es Salaam kuna mambo mengi. Binyoreo hivi vinasimama kama misumari. Jasho linakutoka. Ndio. Ukikaa pale kula mzigo, mwanamke anarudisha change. Sasa baada ya kununua hivyo vidonge vya Enjoy gramu 250, pia nuwe na boxi zima la kondomu marafa natoka. Uyo mwanamke lazima apate wivu. Ayayay! Sasa mjomba! Suwata kama nalope nyamu! Na kuambiaje atapata wivu kwanza atajiruiza huyu jamaa kapata mwanamke design gani? Na kondomu! Na kondomu juu! Boxi zima! Uyo mwanamke kama alikuwa na ugonjwa... Ana ugonjwa iye kiunguria moyo. Yuro ugonjwa gesi. Itapanda gesi. Pressure itapanda. Mwenye atasema basi naomba turudiane. Naenda kufikisha hiyo. Nimekuelewa na ndio maana mjomba. Mimi nasema siku zote. Yaani mimi mjini hapa nakula la tupu mjomba. Yaani mjomba. Yaani mamangu naona kama pale. Nakuona mjomba. Mimi nimepigana vita vya kwanza vya dunia ilikuwa mwaka 1919 hivi ama 16. 1916 na 19. Nimepigana vita vya dunia ya kwanza. Ndiyo mjomba. Wakati sisi tunakwenda vitani. Mjomba ananipima suti. Yaani mjomba. Eh? Yaani mjomba. Umenenepa. Wajomba tumepewa makario. Umeona? Tumenyimwa nini? Tumenyimwa manyonyo. Sikumalizi story nitakuja kwa disa siku. Nenda kumwambie, mwambie why. Akanunua wenyewe. Enjoy na kondomu. Bas. Pale mwanamke alema taona wewe. Bas umemaliza ndio. Alafu nyingine atoa hela kubwa mbe keep change. Umeona? Sasa kwa mke wako anarudisha keep change akitoa 10,000 imeisha hiyo. Nyingine anataka kununua kidaga kila usungu si ndio wanani nini? Wanaenda kununua map map na mseni. Wakali vizuri. Naenda kumwambia mjomba. Bas nenda. Sawa mjomba. Imeisha hiyo. Mjomba wangu nampenda sana mjomba. Natoka mimi ndiye anazaliwa mamake na huyu. Mamake na huyu alikuwa mfupi. Alikuwa anatusumbua wakati kwa mdogo.
kakikasirika mama yake na huyu bwana kanaingia kwenye beseni. Kanajikunja tunaanza kumtafuta. Yuko wapi? We Paulina, uko wapi? Na mimba yake huyu nilimwambia atoe dada, angetoa mimba yake huyu leo mimi ningecheka na nani? Haya bwana. We mjomba! Ah! Hapa atakuwa mbea huyu.